Karibu mpenda mfuatiliaji katika channel yetu hii ya makazi mpanda. Leo nimekuletea jengo zuri la kisasa kabisa kama ambavyo unaweza kuliona lenye muonekano mzuri na wakuvutia. Jengo hili ni kwa ajili ya matumizi ya guest house au nyumba kwa ajili ya kulala wageni. Na nyumba yetu hii ina jumla ya vyumba 8 ambavyo vyote ni self bedroom, lakini pia kuna ofisi ya mapokezi, reception na choo cha public. Kama ambavyo tumekuwa tukifanya katika ramani zingine ambazo zote zimepita tumekuwa tukiziweka hapa, tumekuwa tunakuletea ramani lakini pia na maelezo ya kina kuhakikisha kwamba unaelewa na unajua ni nini ambacho tunaendelea kukifanya katika kila siku ambazo tunakuwa tukiweka ramani zetu huku. Naomba nikuelezee vizuri katika ramani yetu hii. Ramani yetu hii kwanza ina ukubwa wa mita 12.2 kwa upana na urefu wa mita 13.6. Wakati tunaandaa ramani hii, tumeandaa kwa mahitaji ya mteja wetu ambaye kiwanja chake kilikuwa kina upana wa mita 17 na urefu mita 17 urefu, lakini pia upana 17 pia hivyo hivyo. Kwa hiyo tukajitahidi kutengeneza ramani yenye vyumba 8 na vyote ni self bedroom na ni guest house ambayo capacity yake ni ya kutosha kwa sababu vyumba 8 ni vyumba vingi. Lakini pia hata vyumba navyo vina nafasi za kutosha kiasi kwamba sio chumba ambacho kitakufanya wewe uwe ndani na ujibane bane. Kwa ni chumba ambacho unaweza kuweka kitanda lakini pia hata meza na kiti kwa ajili ya shughuli zingine za mtu ambaye anatumia chumba hicho. Unaweza kaa huko ndani ya guest lakini pia ukahitaji kufanya kazi zingine, ukahitaji kutumia laptop, ukahitaji hata kukaa kuweza kunote baadhi ya vitu. Kwa hiyo tumekuwekea nafasi ya kutosha kiasi unaweza kaweka kitanda chako, lakini pia una uwezo wa kuweka hata meza na kiti na mambo mengine yakawa vizuri kabisa. Jengo letu hili lina vyumba 8 vya kulala kama ambavyo nimekwisha kukuambia hapo awali, lakini pia kuna ofisi ya mapokezi pamoja na choo cha public. Nikukumbushe usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ili uweze kufikia na kazi nyingi ambazo tunaendelea kuziweka karibu kila siku. Kila siku tunaweka kazi mpya katika mtandao huu wa YouTube, lakini pia unaweza kutufollow katika mtandao wa kijamii. Tunatumia makazi mpanda huko, unaweza kupata ramani nyingi zaidi. Nyingi zaidi. Hizi ni picha za muonekano wa 3D kama ambavyo unaweza kuziona. Jengo letu hili linavutia kweli kweli, na picha hizi zinaonyesha katika kila kona ya jengo letu hili. Tunajaribu kuonesha kila kona ili uweze kuelewa ni kipi ambacho tumekifanya katika plan yetu hii. Nikukumbushe tena tunapatikana mitandao yote ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook, mitandao yote ya kijamii Twitter, TikTok, lakini pia YouTube tunapatikana huko. Kwa hiyo tunakuomba ewe mdau wetu, ewe mfuatiliaji wa kazi zetu, usiache kusubscribe katika channel yetu hii ya YouTube, lakini pia kucomment katika kila kazi ambazo tunakuwa tukiziweka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila changamoto ambayo wewe umekuwa umeiona tunaweza tukaitatua na kutengeneza uelewa zaidi kwa watu wengine ambao pengine hawakuweza kuelewa kwa haraka haraka. Ramani ndio kama hivyo, najaribu kuhusianisha muonekano wa picha za 3D pamoja na ramani ya chini ili uweze kunielewa zaidi. Kumbuka hii sio ramani, hii ni sample tu ya ramani kwa sababu haina vipimo. Kwa hiyo nimekuwa nikipokea malalamiko mengi, baadhi ya watu wamekuwa wakichukua muonekano huu wa picha hii na kwenda kujenga, baada hapo unatoa kitu kingine. Ni kweli lazima utoe kitu kingine kwa sababu haujui vipimo vya ndani vimepimwa kwa namna ipi, na lakini pia jengo lina ukubwa upi kwa ndani, upana wa chumba, urefu wa chumba, upana wa corridor na vitu vingine vingi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vitakuchanganya kufanya wewe uweze kuharibu pesa yako kwa kujenga kitu ambacho haukitaji. Kwa hiyo kama kuna ramani ambayo wewe umeipenda katika mtandao wote wa kijamii ambazo sisi tunahusika kwa namna moja au nyingine, tunakuomba unaweza ukascreenshot ukatutumia WhatsApp kwenye namba ambayo itakuja kuonekana hapo mwisho. Lakini pia naomba nikutajie 0758 260 690, 0758 260 690, 0758 260 690. Hiyo ndio namba ambayo inapatikana WhatsApp, unaweza kutupigia wakatutumia message WhatsApp, lakini pia wakatutumia ramani ambayo unahitaji kuielewa zaidi ili tuweze kukupa maelezo kamili. Naomba nirudi kwenye ramani yetu. Ramani yetu ina jumla ya milango mitatu ya kuingia, kwa maana kwamba mlango mmoja ni mlango ambao uko mbele ya jengo letu hili, mlango wa pili mlango ambao uko ubavu, na mlango wa tatu uko ubavu. Mlango wa pili ni mlango mkubwa ambao unaweza kuruhusu hata pikipiki kuweza kuingia ndani, lakini pia mlango mwingine ni mlango wa ubavu ambao unaweza kumruhusu mtu kuweza kutoka nje ya jengo hili kwa kutumia upande mwingine. Jengo hili kwa vipimo ambavyo tumekuwa tukivizingatia hapo awali vya kiwanja kwa upana wa mita 17 kwa 17,
Tumeweza kuandaa eneo dogo kwa ajili ya parking ya magari mawili madogo, lakini pia inaweza akapaki hata magari madogo madogo manne. Kwa hiyo nafasi ni ya kutosha kabisa, ni wakaribishe, msisahau kutufollow katika mtandao wa kijamii, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel yetu hii ya YouTube ili uweze kufikiwa na kazi nyingi ambazo tunaendelea kuziweka kila siku. Hapa unaweza kutazama namna gani tumeweka milango ya gesi, kwa sababu gesi ni mahali ambako kunahitaji usiri pia. Kwa hiyo tumeweza kuzingatia hilo kwa kukuwekea milango mitatu, kwa maana kwamba utaingia mlango wa mbele, mlango wa ubavu, lakini pia mlango wa ubavu upande wa vyumbani. Kwa mtu anaweza katoka kwenye chumba na akaenda nje bila tatizo lolote lile pale, bila hata kuonekana mbele ya jengo letu hili. Ramani kama hizi na zingine nyingi zinapatikana katika mtandao wa YouTube, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, Biscuit. Kote huko tunatumia jina la Makazi Mpanda. Unapotusearch tu Makazi Mpanda, basi utatufikia kirahisi sana na utaweza kuona kazi zetu nyingi ambazo tunaendelea kuziweka kila siku katika mtandao huo. Lakini pia naomba niweke wazi jambo moja. Unapoiona Ramani hapa, sio kwamba imekamilika kwa picha hii unaiona hapa. Unahitaji kuwasiliana na sisi tuweze kukupa ramani ambayo ina vipimo ili kuhakikisha kwamba wewe unajenga kile ambacho wewe mwenyewe unakusudia. Kuepuka usumbufu na kuepuka gharama zisizo za lazima. Kuna watu ambao wamechukua picha kama hizi, lakini baadaye wamekuja kupata hasara kwa kubomoa kile ambacho tayari wamejenga. Kwa hiyo ili kuweza kuepuka hayo, ni vyema ukawasiliana nasi tukaweza kukupa taarifa zaidi, lakini pia kama utakuwa umehitaji tukakupatia ramani yenyewe. Hizi ni picha za mwisho mwisho za 3D kama unavyoweza kuziona. Jengo letu hili ni la kisasa kabisa na ni zuri la kuvutia. Ni guest house yenye vyumba 8 vya kulala pamoja na ofisi ya mapokezi, lakini pia na choo cha public. Subscribe katika channel yetu ya YouTube ili uweze kufikia na kazi zetu nyingi ambazo tunaendelea kuziweka kila siku. Lakini pia namba yetu ya simu ni 0758260690. 0758260690. Niwakaribishe sana, karibuni sana. Asanteni kwa kunisikiliza.